Jambo, jina langu ni Lemide, ninaye hapa mwenzangu Paselin. Pamoja tunafanya kazi katika Benki ya Dunia hapa Kenya. Hapa Benki ya Dunia kuna mikakati ya kuangazia usafi. Tunasaidia miradi mbalimbali ya usafi na kuhakikisha kuwa hiyo miradi ni safi na salama kwa kila mmoja. Matumizi ya masuluhisho mbalimbali tanamanifu na utashi wa kisiasa na uongozi umekuzwa kuupa usafi kipaumbele na kugundua njia bunifu za kuitafutia fedha. Suluhu sio moja tu kwa uchafu, ndio maana tunafanya kazi na washirika mbalimbali kupambana na hali hii ya uchafu. Kuungana nasi kujenga dunia ambapo kila mmoja anaweza kupata usafi ambao ni salama.